hatutaki kuwafunza, tuteseke maishani. Wewe, rudini nyumbani, lengo hili tumefunga. Walimu tuko vitani, haki zetu tumelenga. Tukiuliza mabeni, serikali yetupinga. Sasa tuko mgomoni, hii shule tumefunga. Walimu tunachelewa, kumaliza silabasi. Tunawasielewa, mnatupa wasiwasi. Kwa nini tunatumiwa kama kinga ya risasi? Mebaki waasiriwa, tusakuwa na tetesi. Hata tupige kelele kama tulegezi. Rudi kwetu pole pole, kwani hatuwasikizi. Tetesi peleka kule kwa serikali chukizi. Serikali kitugule ila tufanya machizi. Tunaenda kwa runinga habari kuisambaza, kwamba nini metupinga, shuleni metufukuza. Hata mpishise vipi, walimu hatukutuki. Hata tupeleke wapi, walimu hatusishiki. Hata tutangaze vipi, mgomo hatunatuki. Hata tudurishe vipi, mgomo hatubanduki. Serikali saidia, wanafunzi twaumia. Walimu watufungia, masomo watuzuia. Shule sio mama yako, wala sio baba yako. Shule sio nyumba yako, wala sio mali yako. Shule hatutafungua, hata mke na risasi. Haki yetu tutetea, yani tuwe ibilisi. Ikoonyesha kiburi, ndio pia kalamu. Jua tuanguli, kwa kutenda udhalimu. Tutazidisha kiburi, hadi tuanze utauti. Kwa kwa nyingi bora, kwa kutenda udhalimu. Shule hatutafungua, utajua sisi nani. Nasi hatutafungua, na tuwe sisi nani. Sisi tutawatimua, mwazee manyumbani. Yani kazi kupotea, kuliko malipo duni. Sasa tafuta kazi, nakia na kazi yako. Utalia kama mbuzi, kata turudi huko. Kwa ajili chipukizi, chipukizi ni vituko. Digitali chipukizi, digitali ni anguko. Watoto rudi shuleni, walimu tumewafuta. Tumeandika wageni, wasiopenda kuteta. Tafurahia shuleni, masomo mtayopata. Soma watoto someni, elimu mtayopata. Watoto tunasema eko, kwa kweli mnatujali. Mepunguza soko moko, heko sana serikali. Meondoa malaiko, shida yetu mekabili. Tasoma bila vituko, matokeo tasajili. Wacha tusome kemia, tutakanye kemikali. Kwanza ni kwa mamonia, weka kwa silikali. Changanya na amonia, mwaga ndani petroli. Utapata kongonia, lilio na harufu kali. Tichafunza pole pole, sisi hatukuelewi. Sasa vitu gani vile, iyo lugha ya uchawi. Bungoma ni mchele, sisi twadhani ni mchawi. Sipofunza pole pole, walai hatuelewi. Wekeni kando vitabu, ninawapa mtihani. Mwenijaza madhabu, kwa kulumba darasani. Sasa nawapa adhabu, kwa kuleta ubishani. Wekeni mali vitabu, mufanye mtihani. Hayo, marekani, hatufanyi mtihani. Tufanyete mtihani, bila chochote kichwani. Wewe ni mwalimu gani, usosikiza maoni. Wewe ni mwalimu duni, toka humu darasani. Peleka mbali utoto, mimi sio rika yako. Utoto wacheza na moto, usileke nyoko nyoko. Mkono unavunja watoto, wache ukinga wako. Itakuwa ni floto, upunguze choko choko. Shule ni mimi na hama, nimekataa kusoma. Huyu mwalimu mnyama, atanitoa kwa sima. Tafadhali vumilia, anajifunza kufunza. Hatuwezi vumilia, twataka kututunza. Wacheni kulialia, ndoto yenu mnapoza. Na tutazidi kulia, hatunyamazi tafunza. Mpeni ingine fursa, kutumiwa hatutaki. Anarekebisha makosa, mama yake hatutaki. Mashakani mwalitosa, Bungoma tunatuki. Utaopata mkasa, Bungoma hatubanduki. Walimu rudi shuleni, tutaongeza mshahara. Kukaa kwani nyumbani, kunaongeza hasara. Tutorore elimuni, kwa kufanya mazihara. Walimu rudi shuleni, naongeza mshahara. Hicho kidude kukuza, ndiye turudi kwa kazi. Kidude kitatukwaza, sababu ni karagosi. Kidude unahitaji, kuleta udijitali. Kidude kinaunguji, kuchanganya kemikali. Tulu
historia, tusome historia, vitu vya tajibunia, tusome geografia, masomo.